Habari yako, siku hii ya leo katika group letu la WhatsApp tulikuwa tunajadili mambo kama kawaida yetu, siasa za kimataifa ndio tunazojadili. Sasa kuna mmoja mdau akasema kwamba Marekani ndio mabingwa wa hii dunia, ndio maana wana uwezo wa kumwekea mtu yoyote yule vikwazo vya kiuchumi. Ndio maana hata Mrusi naye anawekewa vikwazo vya kiuchumi na Marekani anashindwa kuuza mafuta yake vizuri. Kwa hiyo kitendo cha Marekani kuweza kumwekea vikwazo vya kiuchumi mpaka Mrusi, maana yake Marekani ndio bingwa wa dunia. Nikasema, maana yake niliwaelimisha kule, nikasema nije niwaelimishe na huku. Jamani, mnatakuwa mjue kwamba sio Marekani peke yake anayeweka vikwazo, bali hata Mrusi naye amemwekea vikwazo Marekani. Hamsikii sana vikwazo vya Mrusi kwenda kwa Marekani, kwa sababu vyombo vya habari vikubwa mnavyovisikiliza nyie ni vyombo vya habari vya mataifa ya Ulaya Magharibi pamoja na Marekani. Hawawezi kuwatangazia sana vikwazo ambavyo Mrusi kamwekea Marekani. Lakini kilichopo hapa ni kwamba mwaka 2022 Mrusi kamwekea vikwazo Marekani na Marekani kamwekea vikwazo Mrusi. Kwa nini vikwazo vya Marekani vinasikika kirahisi? Kama nilivyosema, sababu ya kwanza ni vyombo vya habari vingi mnavyovisikiliza vinatoka Magharibi. Lakini sababu ya pili, Marekani huwa hana tabia ya kuingia peke yake, sijui ni uoga au ni nini. Vitani huwa anaingia na washirika. Na tumeprove mwaka jana na mwaka huu alipoingia vitani na Israel peke yake kashindwa, kakaa chini kwenye meza ya mazungumzo na Iran. Na mwaka huu pia yeye kaomba tena yeye mwenyewe kukaa kwenye meza ya mazungumzo na Iran. Na akaanza kuomba msaada wa NATO, akamsaidia NATO akakataa. Kwa hiyo Marekani vitani haingii peke yake, lakini pia katika vikwazo haingii peke yake. Mkisikia Marekani anasema tumemwekea Mrusi vikwazo kwenye mafuta, maana yake sio yeye peke yake. Maana yake ni yeye na mataifa 31 ya NATO na Umoja wa Ulaya mzima, wote anawaunganisha ndo wanamwekea vikwazo Mrusi. Mmenielewa? Sasa hata ingekuwa wewe unachangiwa na vikwazo na mataifa yote hayo, ni lazima utapata kaugumu. Lakini je, huo ugumu umeweza kumfanya Mrusi aache vita Ukraine? Hapana. Mrusi anaendelea na vita Ukraine mwaka wa 4. Je, huo ugumu wa wao wote kuungana kumwekea vikwazo Mrusi peke yake umeweza kuwafanya wao wakamtoa Mrusi katika ardhi ya Ukraine? Hapana. Wamemsaidia Ukraine, mamluki, pesa, silaha, majasusi, wameshindwa kumtoa Mrusi katika ardhi ya Ukraine. Mrusi anazidi kuchukua ardhi ya Ukraine. Kwa hiyo pamoja na kuungana na kutangaza vikwazo kwa Mrusi, vikwazo, tukisema vikwazo ni vikwazo haswa, hakuna nchi iliyowekewa vikwazo vya kiuchumi na Marekani na washirika wake wa NATO na Umoja wa Ulaya kama Urusi. Urusi ndio nchi inayoongoza kwa kuwekewa vikwazo vya kiuchumi vingi duniani. Lakini pamoja na vikwazo vyote hivyo wameshindwa kumfanya akaweka silaha chini. Anaendelea kupigana na wameshindwa kumtoa. Na sasa hivi wanailazimisha Ukraine ikae naye katika meza ya mazungumzo. Tena wanailazimisha Ukraine ikubali kuachia ardhi kwa ajili ya Mrusi. Mmenielewa eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mrusi heshima yake apewe, pamoja na watu kuungana, Umoja wa NATO, Umoja wa Ulaya wakiongozwa na Marekani, lakini vikwazo vimeshindwa kumfanya Mrusi apige magoti. Umeona? Wameshindwa kumdhoofisha kwa sababu kitu cha kwanza kabisa kutaka kujua nchi imedhoofishwa ni pale ambapo nchi hiyo itakubali sasa masharti yote watakayokuwa wanaambiwa na Marekani. Lakini Urusi imekataa masharti ya Marekani mpaka leo, mpaka Marekani sasa wanailazimisha Ukraine ndio ikubali masharti ya Mrusi. Cha pili mnachotakiwa kufahamu ni kwamba Urusi imeweka vikwazo kwa Marekani vya rocket engine zake zile za RD-180. Alimwambia Marekani sikuuzii tena. Marekani ilikuwa inategemea rocket engine za Mrusi kwa zaidi ya miaka 40. Mrusi akamwekea na yeye vikwazo Marekani. Mrusi akavunja mkataba na Marekani wa kupaa juu kwenye space pamoja. Marekani akalalamika sana. Umeona? Lakini ukiacha hiyo, Mrusi akamwekea vikwazo Marekani katika mbolea yake. Mbolea ya Mrusi inategemewa duniani kama tunafahamu. Huwezi kula chakula kilichoota ardhini bila mbolea. Mrusi akaweka vikwazo. Marekani walihaha, wakaanza kununua haraka haraka mbolea ya Mrusi ili waihifadhi. Umenielewa? Lakini ukiachilia hivyo, Mrusi akatengeneza mfumo tofauti ili kuyafanya mataifa mengi yaanze kuacha kuitegemea dola. Mfumo ambao umefanya mataifa mengi leo yamepata nguvu ya kutumia pesa zao na si. Kwa hiyo jamani, vikwazo viko pande zote mbili. Vya Marekani huwa vinasikika kwa sababu wanashirikiana na mataifa yote ya NATO na Umoja wa Ulaya, na vyombo vyao vya habari vina promote sana vikwazo vya upande wa Marekani. Na uwaga mnasikia kwamba Marekani imemwekea vikwazo Mrusi au Marekani imemwekea vikwazo Iran, basi mnajua ni Marekani peke yake. Mkiona Iran anaumia au Mrusi anaumia, mnahisi ni Marekani ndo kamuweza Mrusi au Marekani kamuweza Iran. Marekani asimami peke yake, anaweka vikwazo kwa kusindikizana na marafiki zake wote wa Ulaya. Mmenielewa? Ndio maana inakuwa ngumu, alafu anaanza kushinikiza nchi ndogo
ndio maana inakuwa ngumu. Hata ingekuwa Mrusi awe anazilazimisha nchi ndogo zote zimuunge mkono, zimwekee vikwazo Marekani, na yeye pia Marekani angepata ugumu. Kwa hiyo mkae mkifahamu, Marekani siku akitangaza, Marekani hana tabia ya kuingia peke yake, na hii inatafsiriwa kama uoga. Mrusi ametangaza vikwazo yeye peke yake, wala hajamlazimisha Mchina aingilie ugomvi wake, hajamlazimisha Irani, hajamlazimisha yoyote, hata Belarus hajawalazimisha. Ana machawa wake kule, kama Belarus ni chawa wake mtiifu sana, lakini hajamlazimisha aingie na yeye kwenye mlolongo wake wa bifu lake na wa Marekani. Unaona? Kwa hiyo hivi ndivyo Mrusi alivyo, anasimama peke yake, lakini Marekani anasimama na jopo la washirika wake. Yeye kama yeye peke yake hawezi hana makali. Kwa kifupi, of course ana dola. Dola ni moja ya silaha muhimu sana, lakini kuna watu wameshajifunza kujitegemea. Mmenielewa? Kuna watu wamejifunza kugandishiwa hizo dola na kuishi huko dola zao zikiwa zimegandishwa, kama wa Iran wameshajifunza hivyo miaka yote na wametulia kimya. Umeona, mpaka wenyewe labda ndio wanaenda wanawachokonoa, wanaanza kuwapiga, na bado wakiwachokonoa mwisho wa siku wanaomba kukaa kwenye meza ya mazungumzo nao. Unaona? Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo. Mimi ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media. Kwa wale ambao mnaotaka kujiunga na group letu la WhatsApp, ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Huwa ninarusha audios kila siku ambao naelezea haya mambo kwa undani zaidi, na kwa sio uchambuzi bali ni elimu. Vitu vingi ambavyo wengi hamvifahamu vya siasa za kimataifa. Namba ni 0745 86 1107. Utaona namba hapo pembeni.